wa Kenya Kwanza. Mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i vilevile amewasili katika mkutano huo pamoja na waziri wa mawasiliano Bwana Joe Mucheru. Wako pale wote mtazamaji kwa ajili ya shughuli hii, mtazamaji, ambayo kama nilivyotaja ni shughuli kuu hasa kwa wafuasi wa Azimio One Kenya, kwake Rais Uhuru Kenyatta kwamba yeye basi ndiye baba, ehe, akiwa na Raila Odinga kwenye muungano huu wa Azimio One Kenya. Kumbuka kwamba hili lilitokana na salamu ya heri mwaka 2018 ambayo basi ilizaa muungano huu wa Azimio, ambayo baada ya Oka kujiunga nao basi ikawa ni Azimio One Kenya, lakini si